Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media tumunyite ogeni guku ceceni ici citu na nie ndimuhoyaga na giteo agikorwo urerorera video citu na ndurora subscribe ngakuhoya subscribe na uhihinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera. Nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi njirete guku itura ria Kasarani kuria nguciriirio ni rugano rwa mwanake uyu ndamuonaga kuria nenda-ini cia ukinyaniria na ndamuonire agiteithio ni mundu ugwitwo Geoffrey Musiria akoragwo chief of gwiciria environment, yeah, I think so, kuria gwa Kanjo na ndirakiona rugano rwake, rugano ruria ngoretwo ngifuatirira muno na mwanake uyu agioka ndari ekete accident ni agutwerethera mundu macio mothe no ndari na kundu gwa guthie. Riu athire wabici ya Geoffrey Musiria na Geoffrey agikiongania andu na tondu athiaga na clutches ici na afataraga kuguru kidogo uta reduce afataraga kuguru. Riu mundu gwitwo Geoffrey agikimutaithia na akione kuguru no hau harakati-ini icio mundu muka agigiuka hau akiuga aheo mwanake ethambirie kuonania anogetio ni arume na after oya mwanake uyu magikara nake ta thiku ta 5 uguo na mwanake uyu tondu ni ateithirio muno ni andu a nenda-ini cia ukinyaniria especially mwena wa TikTok ni monaga mbia muno no mutumia kumbe ni mbia akiendaga agikioya mbia ciake iria ciothe matumagirwo na agigicoka mutumia akimutiganiria akimuingata thaa 8 cia utuku. Rugano ruru ruothe niruo ndirenda tuthikiririe kuma kwi mwanake uyu atwire hihi gwathire atia na akinyire atia Nairobi. Koguo ndugathiore mitambo no tutambitie story no nyende abe atuhe namba yake tondu inyuĩ muratwirora mwi Facebook ni tukwamba tume hanini no nitukumurehera rugano ruru ruothe kuria mwena wa YouTube. Koguo tutathiete na mbere uguo ndakuhutiria kwamba atuhe namba alafu tucoke tuthie na mbere. Naweza taka usalimie mtazamaji alafu tuambie unaitwa nani? Habari zenu, kwa majina naitwa Collins Omondi. Mimi nyumbani ni Kitale. Nilitoka Kitale. Tuguzie tu kidogo vile ulitoka Kitale na ukajipata tu Nairobi kidogo alafu sasa ndio tuanze story. Mimi nilitoka Kitale, nilikuwa nimekuja kwa mtu huko Nairobi, rafiki yangu alikuwa amekuja ni host, nike kwa yeye mpaka siku kenye nene nikamguja Ipur ambako ilikuwa mwezi wa 11. So akaniambia nikuja Nairobi nikaenda yeye mpaka ifika hiyo wakati. So wakati ulifika Nairobi nifika Nairobi nikapata amenizimia simu ambako sikuwa na the way forward ya kurudi nyumbani. Ikabidi nimeanza kulala street hapo pale Nairobi hapo pale archives. Nikalala hapo siku 3. So siku ya 4 kuamka nikapata hii moja imeibiwa. So nikakuwa niko na moja. Nikajiuliza sasa nitafanya aje, mwenye nimekuja kwa yeye amenizimia simu, sasa nitafanya aje? Nikakaa hapo nikapata kanjo mmoja pale kwa barabara pale kwa town. Nikamuelezea nikamwambia hapa kuna ofisi ya governor. Akaniambia ofisi ya governor inakuanga na huko, enda tu hivi pole pole mpaka kwa ofisi ya governor. Kwa kweli sikuwa na kitu yote, nilikuwa tu na hii moja kutembelea ni ngumu. Nikaanza kutembelea kando penye napata gari najishikilia kando kutoka archives mpaka kwa city hall. Kufika huko nikasema nataka kwenda kwa ofisi ya governor. Nikaambiwa governor hayuko, nikaambiwa basi nataka kuona PA wake. Nikaambiwa bado PA hayuko. Nikazunguka hivi nyuma mpaka pale pengine hivyo nikaenda. Kufika hapo mtu mwingine nikapata soja hapo kwa gate, nikamuelezea. Akaniambia sasa hao wote hayuko, but kuna mtu mwingine huwa anasaidia watu. Nikamwambia ni nani? Akaniambia Geoffrey Musiria. Nikasema kama ni Musiria, Geoffrey Musiria mimi namuona TikTok na huwa anasaidia watu. Ofisi yake ni gani? Nikaambiwa ofisi yake ina tu hivi iko 3rd floor. Ndio nikaenda mpaka hapo kwa Musiria nikamuelezea. Musiria akaniambia mpa story yangu, akaniweka kwa media. Akaniambia kama sasa hivi nikisema nikunilia hizi juu umechukuliwa hizi na nikupee fare mpaka Kitale, hivyo sijakusaidia. Toka nikuweka kwa TikTok, pengine kuna watu wanaweza kusaidia. Pengine nikasema sawa. Akanioji, akaniweka TikTok. So after hapo kuna mwanadada anaitwa Joy. Kwa hiyo post kenye Musiria aliniweka, akakomment akasema Musiria nipatie huyu, nimechoka na wanaume wa mguu mbili, nipatie huyu nitajioshea.
Mosira akamjibu, you can make her a good husband. Na kama uko serious, kuja kesho kwa ofisi yangu, niwapatanishe nione kama mzaishi na yeye. Kwa kweli msichana akakuja kesho yake, na ndio ikaanzia hapo. Yes. Kabla tujaendelea, naweza taka utupe kwanza namba yako, sababu kuna mtu wako hapo Facebook atahitaji namba yako, lakini tutatoka Facebook kidogo live, lakini tutarudi, so tupe namba yako. Namba yangu inatumia sasa ni 07 45 12 49 83. Rudia tena. 45 12 49 83. Jina ni Derrick. Tutatoka live ya Facebook kidogo, lakini ukitaka hii story yote tutaiweka pale YouTube ya Castro Media na Gikuyu Flavor Media. Sasa unaweza toka live alafu tuendelee. Yes. So nilikuona kwa ofisi ya Geoffrey Mosiria na nikaona, sababu huwa namfuatilia sana, na nikaona wakati ulikuja ukapewa hizi wakati hiyo ingine ulikuwa na moja, akasema atapatia mtu mwingine wa street, akanunua hizi na akakupatia hizi. So nataka sasa utueleze, after umetoka kwa ofisi ya Geoffrey sasa ukapatiwa hizi, ulienda aje ndio ukuje hadi upate, sababu naona hapa uko na mguu. So utueleze tu pole pole. After tumeenda kwa Mosiria, akanulia hizi. Hiyo siku na akanipea commendation, nikalala. Kesho akaniambia hiyo hospitali kenye ulikuwa uende, si ulikuwa kuja mwezi wa 11. Nitaenda hapo niongee na wao wakusaidie, wakuweke karibu. Kwa kweli Mosiria kesho yake nikaenda akanipea commendation bali. Asubuhi nikakujiwa, tukaenda kwa hospitali. Kufika kwa hospitali akaongea na wao, wakanisikiza. Wakanipatia 1 week. Nilikuwa nimepanga mwezi wa 11, but nikapewa 1 week. Wakaniambia utakuja after wiki moja tukuweke mguu. So after hapo tukarudi back. Baka kwa ofisi ya Mosiria. Mosiria akaniambia kuna huyu msichana amesema hivi na hivi, amekupenda, amesema ataka na wewe. Akasema ni muite, nikasema kama amekubaliana mimi ni sawa muite. Mosiria akamtumia shilingi 1000. Msichana alikuwa anatoka Mwea. Kutoka mwaka akamtumia shilingi 1000 msichana. Kwa siku yenyewe tukimtoka hospitali, msichana akakuja. Tukaongea, tukaenda kwa ofisi ya Mosiria tukaongea, tukaelewana. Mosiria akasema sasa wewe Collins, nataka nikupe fare uende Kitale, uje nimpe fare aende huko Embu. Siku nyingine utakuja siku ya kwa hiyo mguu dunia appointment ya 1 week, hapo ndio mtapatana na muongee zaidi. Hivyo ndio ilikuwa. So wewe ukarudi kwanza Kitale kwanza. Kufika Kitale nikakaa hivyo 1 week ikaisha, nikakuja. Hiyo siku nilikuja, mchana na kumbe alikuwa anajua, ndio alikuwa ameambiwa na watu wa Mosiria hao. Wakakuja, kufika tukaenda hospitali. Tukaenda hospitali nikaekewa hii mguu, hata pia akaanza kunifunza. Na tukiwa hapo akaanza kuingia online TikTok live, akiambia watu ndio huyu Collins na ana simu, tumsaidieni aweze kupata simu, ndio pia naye akwe wapi, akwe online. Kwa kweli watu wakaanza kuchanga, watu walitoa pesa mingi sana ya simu. Kwa hiyo siku pesa kitoleo ya simu peke yake ni shilingi 15,000, pesa ya simu peke yake. Na akachukua Haya, so akaanza kuchangisha sasa pesa ya simu ikatumwa. Haya, after wakati mmechukuana na Mosiria, twende tu pole pole. Wakati mmechukuana, Mosiria amekuintroduce kwa huyu msichana. Msichana umefika ndio amekuja, ameanza hadi kuingia live. Hiyo siku mtaenda nyumbani wapi? Sababu msichana alikuwa anatoka Mwea na wewe ulikuwa unatoka Kitale. So tukakuja tukaenda mpaka kwa ofisi ya Mosiria usiku huyo. Mosiria akaniambia, "Joy, nataka nikupatie mwezi 2 ufikiri yange." Ya Collins nani mpe fare arudi huko, alafu na urudi huko kwako, jua mwezi sasa hivyo tuende muelewana, siku yenye mtakubaliana mkuje muende. Joy aka-insist, akasema hapana. Mosiria mimi niko sawa na huyu jamaa saa hii, hata sirudi Kitale. Wacha niende naye kwangu. Ndio siku Mosiria akasema sawa, tukaingia online hapo. Tuna pia tukaingia live ya Mosiria, akapeana namba yake, Wakenya wakaanza kumtumia pesa kwa namba yake hiyo. Akapeana namba yake, Wakenya wakaanza kumtumia pesa. Mosiria alisema sasa watafutiwe fare wako wawili, msichana anakaa Mwea, watafutiwe fare waende Mwea. Kwa ile Wakenya kuna mwingine alitoa shilingi 2,000, yani pesa ndio mingi ilitolewa tu hiyo siku hapo. Mosiria akatuacha tukakuja. Na akasema hata nyinyi mkienda hivi, tafadhalini jua mjuani, mpitie Bagathi ama hospitali yote mjipime, mjue hali yenu ya afya. Na mkapitia. Hatukupitia. So huyu msichana ndo kama alikuwa tu ana direct, hiyo siku hatukupitia. Tukatoka naye kwa Mosiria tukakuja tukaenda hivi, tukaenda mpaka pale Archives pale, tukachukua gari ya kwenda kwao Embu. Not Embu, Mwea. Tukaenda mpaka penye anaishi Mwea. Actually tulitoka saa 2 huko town, tukafika saa 5 huko kwake. Kufika hapo akaniambia,
Nilikuwa niko nje siku alikuwa hajapika sapa, akaniambia mimi nimechoka, sioni nikipika. Kuna chakula hapa, kuna mandizi hapa, kama unaweza kula mandizi ulale, sawa. Aya, mimi nikakula mandizi 2 hapo na nikalala. Lakini mwenye aliniambia amechoka, badala alale, akaingia TikTok live, akaanza na kwamba ndo akasema sasa niko na kolo, tumeni pesa ya manguo. Hiyo siku tu usiku wa Kenya wakatuma pesa ikafika 20,000. Na ameniambia ati amechoka, lakini akaingia TikTok, na hiyo siku nataka kulala, siku na kwa kitanda nikalala peke yangu. Mimi nilikuwa nimechoka, safari ya Kitale mpaka hapa Nairobi ni mbali. So nimechoka nikalala tu. Yeye aliingia TikTok mpaka asubuhi. Akaanza kutisha tu pesa, ndio niko na kolo, mlifikiri siwezi kuwa na yeye, ndio niko na yeye. Mwanzo kumtumia pesa ya manguo, anaka hata manguo, nilikuwa lenye siku hata na manguo. Ya ile manguo nilikuwa nimevaa nayo ndio nilikuja nayo. Wakenya kumtumia siku pesa nini 20,000 ikajaa. Yeah. Hey, huyu msichana ni msichana ako na watoto ama tu ni msichana? Sijui msichana tu, alisema ako na miaka 21. Ni msichana sijui kama msichana mdogo. Ya hata tulijiona sana. Alikuwa anaishi kwao ama kwake? Alikuwa anaishi kwake. Oh, kwa hivyo Mwea ni kwake. Mwea ni kwake. Yeah. So apart from sasa hiyo mmechukuana naye, kuna watu wengine maybe wao ulijuana na wao ama tu mlienda na mkaanza kuishi? Tulienda tu tukaanza kuishi. Kisha asubuhi akaniambia usitoke nje, hapa majirani wakuangi wazuri, kaa tu kwa nyumba. Hiyo siku nikashinda tu kwa nyumba the whole day. Yeah, ilikuwa tunashinda kwa nyumba, yeye ananiambia ni ingie TikTok, anaanza kuomba watu pesa tu. Ingia TikTok anaanza kuomba watu pesa. Yeah. Haya sawa. So mmekaa Mwea. Mtakaa Mwea siku ngapi? Tulikaa Mwea siku tulifika Jumatano actually. Tukakaa Mwea hiyo Thursday asubuhi hiyo, na tulifika hapo alikuwa anaongea mshana mwingine amtafutie nyumba aizika hapo. Amtafutie nyumba aizika hapo. So amtafutie nyumba wapi? Uko Mwea bado? Amtafutie nyumba Nairobi. Yeah. So nyao wakamtafutia nyumba hiyo Friday, akasema tutama Friday. Kwa kweli gari kakuja, alibangisha gari ya mabiria ikakuja, tukahamishwa na vitu zetu za nyumba zote. Tukakuja kwa nyumba yetu mpya hapa hivi Magunas, hapa Ruiru Magunas. Hapo bypass place inaitwa Membli. Tukakuja kwa nyumba mpya tukahamia hapo hiyo siku. Hiyo siku kufika tena kupika, lakini mimi nikaelewa tulifika kati mmechelewa kitu saa 7, tukalala hivyo. Saa 7 usiku. 7 usiku ya. Ikafika Jumamosi asubuhi akaanza kupanga vitu kwa nyumba. Ya Jumamosi asubuhi akaanza kupanga vitu kwa nyumba. Alafu kuna watu walikuwa wanauliza, "Huyu kijana tumetuma pesa ninunue simu kuanzia Jumatano. Mbona mpaka saa hii hana simu?" Akaanza kusema, simu tu ndamunulia sijui nini. Maswali tu mingi tu hapo. Yeah. So hizi pesa zenye walituma za simu plus za nguo ndio mlitumia kuhama? Yani tulitumia kuhama hapo. Na bado pia akatumia kulipa rent kwa nyumba mpya tumekuja. Ya nyumba alikuja kalipa deposit 8,000 na rent 8,000. Yes. Haya. Sasa mumehamia sasa Nairobi, mko Nairobi. Maisha itaendelea aje Nairobi? Maisha kuna huyu msiri alikuwa amesema, yani alikuwa ameka nini platform yake juu ati alikuwa yeye amesoma criminology. So alikuwa mambo ya Kenya, kama mwenye akona kazi ajaribu kumpea kazi ndio ajue vile ataniweka ya nisiumie. Huyu msichana sasa. Yes, hivyo ndo alisema ya. Ya kwa kweli hata kuna nini nyingine sijui najita sikumbuki jina. Walimpigia simu akamueleza, akasema akamuuliza kama akona kila kitu, akasema akasema story yako tumeona na tumeona tunaweza kusaidia ili pia usaidie ujamaa. Yes, juu si rahisi mtu kubali mtu kwa hii condition Kenya yako. Yes. Haya. Na alirudi akaenda huko kwa hiyo organization ama kwa hiyo kampuni penye alikuwa ilikuwa mpewa sasa. I think ilikuwa inafaa aende Friday. This Friday. Yeah, but sasa tusimamie hapo kidogo. Sasa hii ni mguu wenye sasa ulipewa na Musiria, si ndio? Na ni mzito. Ni mzito. Ndio nilipewa na Musiria. Hii ni usiku unatoa iko na mshipi. But nini ukitaka kutembea unavaa hivi ndani na ingia hivi ndani. Ya unavaa alafu unatembea. But hata ilikuwa sijajifunza sana juu ilikuwa inafaa niende check up on this Wednesday. But akakuja kanikoroga sasa check up sikuenda. But Wednesday ni kesho ama ni leo? Ni leo? Leo ni Wednesday. So inafaa leo ndio hospitali. So ilikuwa inafaa uende leo. Yeah, but amenigodoga nimekuwa na mambo mingi hata sijatulia. Yeah. Na haya, okay, so hujaweza kutembea nayo. Na ikiwa mzito hivi mtu anaweza kuinua mguu? Yeah, unainua, ni mzito ya. Namba tu hivi na unainua tu pole tu ya. So bado hujazoea kabisa kutembea. Sijazoea, yeah. Kwa hivyo bado unatumia hizi. Bado natumia hizi. But at least ukienda check up na nini utaweza kutumia. Sawa. Mtazamaji, kama vile unaona hiyo ndio mguu na nimesikia ni mzito. Sikuwa nafikiri zinakuanga mzito hivyo by the way. Mzito.
So haya, so hii ni ukivaa nguo unaanza kuvalisha kwanza hiyo mguu. Ndio unavalisha hivyo, alafu hilo mguu longo unavalisha hapo. Then nyingine unakuja unaingisha ndani, kuna sponge hapo ndani na unafunga hivi na mshipi. Yes. Sasa mtazamaji, nikwambie sababu ya nipatane na huyu kijana, acha nimuite kijana. Hapa penye tunafanyia ni kwa mtu, is a very good friend of mine. Tumefanya naye kazi for a very long time, kitambo. Sasa ndio alinipigia simu akanielezea story ya huyu kijana, na akaniambia saa hii amemchukua akae kwake, at least amsaidie, sababu I think kuna mambo ilitokea, atatuelezea. Ndio huyu akaenda kumrescue usiku ya kufika asubuhi. So nataka sasa utuelezee, mumekaa na huyu, nimuite bibi yako ama mmoja tu msichana? Mumekaa na yeye sasa Nairobi siku ngapi, kutoka siku mlitoka Mwea? Tulikaa kuanzia Jumatano mpaka siku ya Jumatatu asubuhi. So ni kutoka, tuseme ni Sunday usiku ndio kulitokea hiyo vurugu. Yes, usiku. Sasa unaweza tuelezea what happened ndio ikafika sasa hadi wewe unajipata amekurusha nje, hauna mahali pa kuenda, pesa yako yenye ulikuwa unachangiwa na watu ndio imetumika kuwasetolisha Nairobi. What happened? Hiyo siku Jumamosi nakumbuka vizuri kabisa. Ilifika live, akaingia TikTok akaanza kuambia watu kuna festival, sijui Kala festival wapi nani atakuwa huko. Kidogo akaniambia Kolo, mimi nafaa niende nipatane kina Msiri hapa nje. Nipatane kina Msiri, wameniita. So alikuwa anajua kiniambia hivyo, kumbe alikuwa na plani zake tu, ameitwa pahali, alikuwa na plani zake. So alijua kiniambia Msiri, Msiri amenisaidia, siwezi kuwa na issue penye ameenda. So akaniambia hivi nafaa aende. Yeye akaoga na akatoka, akaacha kwa nyumba. Alitoka saa 4 actually, akarudi saa 8. Kutoka akaenda. Hiyo ni Jumamosi sasa, kwa sababu kwa Jumapili. Akaenda akarudi. Alikuwa amevaa nguo tu ingine mfupi hivi kabisa, inafika hapa. Akatoka akaenda. Kurudi saa kulala, akavaa saa ile nyingine mrefu na akalala. Yes. So kwa muda asubuhi tuliamka, akaniambia kwa kesho inafaa tuende kanisa. Akasema sasa tutaenda. Kwa muda asubuhi akaniambia leo sioni nikienda kanisa. We nipe namba nitumie 200 uende kanisa, muda nipata tu hapa juu nimechoka. Anya nikampa namba akanitumia 200. Nikampa 200, mimi nikaenda kanisa hiyo saa 3, nikaenda first service pale Membili PAG Church, kashiriki hapo mpaka saa 5. Fika saa 5 nikatoka, nikakuja kwa nyumba. Kufika kwa nyumba hayuko. Nilikuwa na simu yangu, mpigia, "Hello, uko wapi?" Alikuwa amelock mlango. Akaniambia niko town. Nikashangaa umeenda kufanya nini? Mimi nilikaa hapo saa 5 mpaka alirudi saa 7. Ndio kidogo mpaka kurudi hivi amerudi na simu ameninunulia. Wakenya walikuwa wametoa shilingi 15,000, niliwa simu nzuri ya shilingi 15,000. But yeye akaninunulia simu ya shilingi 9,000 Infinix, kenye bado ina hang ni nini. Kumbe alikuwa anataka aende peke yake, anunulie simu. Then ndio akuja ambia watu simu amenunua 15,000, alikuwa peke yake, enda anajua receipt na kila kitu. Yes. So wakati hapo ana expect maybe utakuwa umerudi, utakuwa umetoka kanisa. Very good. Ukakaa hapo nje kwa nyumba? Nilikaa nje mlango kuanzia saa 5 mpaka saa 7 ndio akakuja. Akakuja akakuletea simu. Akakuja na simu, akaniletea simu ndio mpya, lakini sio ile Kenya walikuwa wamesema. Yote walikuwa wamexpect hiyo pesa tu 15,000, nitapata simu kama ya 28 GB ama 256 GB. Yes. So haya akakupata sasa, hiyo ni saa 7. Then mkaendelea aje? Sasa nilikuwa hapo kwa mlango, yeye kuingia, network ilikuwa inasumbua. Mimi nikatoka nje hivi nje, nilikuwa naongea na mtu kwa simu. Akaniambia shika simu, weke line yako ndani. Akaniambia usitumie kama hujacharge. Ananiambia jiona kwa nyumba, chukua simu basi nenda kwa nyumba, usinike kwa moto. Akachukua simu, nikakaa hapo nje, nikaanza kuongea na mtu mmoja, nikaanza kumwambia story iko. Nikamwambia yeye bro, mimi penye niko sio ni kama niko sawa. Akaniambia nini mbaya? Nikamwambia juu msichana hata yani mpaka hata saa hii ilikuwa saa 7 mpaka saa hii hiyo nikienda kanisa hapo nipikia chai. Hiyo Jumamosi usiku alipika mchele peke yake. So ilikuwa nimelalia mchele. Asubuhi kunipikia chai. Kwenda kanisa ifika saa 7 baada hajapika. Ndio nilikuwa naambia mtu bana, hapa kweli kuna ndoa kweli. Jamaa kanaambia hebu acha nione venye itaenda. Yes. So okay. Umesema mlikaa kutoka Wednesday hadi lini? Hadi Saturday. Kwa hivyo ni siku 3 4. Yes. Haya, sasa nataka hiyo siku ya usiku, hiyo yenye sasa ilibidi Stacy akuje.
kulienda aje hiyo siku? So hiyo siku wakati amekuja kwa nyumba ametoka ametoka karipia simu, mara mimi nilikuwa siongea naye, nimekasirika. Ngoja nikamwambia nilikuwa na manywele mingi, nikamwambia nataka kwenda kunyoa, nipeleke tao niende ninyoe. Akakuja tu tukatoka akafunga mlango, tukachukua gari tukakuja town. Tukaanza kupatana na marafiki wenye walikuwa on support wenye kuna mtu wa kamiti alikuwa support hapa tao. Tukaenda jamaa kanudi, sasa tufika tao saa 9. Jamaa kanuliza kwa nini mbaya inaendelea? Nikamwambia bro, hapa sioni juu tangu jana mpaka saa 9 sijakula kitu yoyote. Akaniambia jamaa akaniambia utakula kwanza ama twende unyoe. Nilikuwa nimeka mbaya nywele, nikamwambia toka mimi ninyoe kwanza nitakula. Tukaenda kwa kinyozi tukanyoa, tukaenda hivi na jomba kwa kinyozi tukakunyoa. Kwa kinyozi akatoka akasema mkimaliza mtaniita. Nikanyolewa ndo vizuri. Huyu jamaa ndo sasa nikamalizia, nikaanza kuambia jamaa story. Jamaa akaniambia yenyewe kuna hata mimi kuna watu wameniambia msichana si mzuri. Yeye alikuwa kuja kutumia apate pesa then akuache. Yes. Haya, hiyo sasa ni mchana. Hiyo sasa ni mchana, hivyo ikafika usiku. Kumbe huyu jamaa naye nani mtu kusema ukweli, akaenda akamwambia bana, huyu jamaa ananiambia tangu jana chakula ni ukweli ama ni uongo? Mchana akubali ni ukweli. So after hapo mchana na akaona akasema hapana, wewe sasa hivi sababu hapo alikuwa shapata pesa mingi sana. So alikuwa anatafuta excuse ya kunifukuza. Akasema sasa wewe penye nimeona story yetu unaweza kuambia watu wewe mimi nataka sasa niko na shilingi 2000 na 1200 nikupe gari ambayo Kitale urudi kwenyu. Na nilikuwa naambia Mosiria sitaki story yako urudi Kitale. Nilikutoka Mosiria ama uende kwa Mosiria. Hivyo ndo aliniambia. Yeye Mosiria akanipigia simu akaniambia nini nasikia. Nikamwambia Mosiria nyapa mimi iko hivi na hivi na hivi. Mosiria akatita kwa ofisi yake. Tukaenda nikaeleza Mosiria vile iko na nikamwambia msichana jana usiku amesema ulikuwa na yeye, ni ukweli? Mosiria akasema hapana, mimi sikuwa na yeye. Hivyo ndo Mosiria nenda kanuni nikamweleza na kila kitu tu. Haya. So wakati Msiria alikataa, alisema amkuwa na yeye, Msiria aliwasaidia aje? So Msiria tukakaa akasema pengine story kenye nasumbua hapa ni pesa juu hata ana Msiria kanuza pesa kenye imeingia hapo unajua wako kweli. Nikasema mimi msichana pesa kenye ilikuwa inaingia ajai niambia, yani ni kama ilikuwa inaingia kama yake ajai niambia, mimi hata sijawahi jua, nilikuwa nasikianga hata ni 57,000 ni 60,000 hivyo tu, yani kusikianga tu, yani tu watu walikuwa wanamuuliza ndio imefika ngapi, anasema imefika 69,000 hivyo tu. Haya, mkatoka kwa Msiria, sasa mtarudi home. Haya, siku Msiria akastole vision na nyada, mimi nikaangalia nyumbani sina pale pa kuenda. Msiria akasema mbona mstole vision, wacha niwape second chance. Wacha niwape second chance. Kama wewe uko sawa, akakubali. Alikubali haraka tu, mimi niko sawa. Na kwa leo wewe mimi nikaona Msiria amenisaidia, hata tu niko sawa. Msiria alitaka sana nikuwe na msichana, mimi pia nikasema tu aiko sawa. Yes. Na mkarudi home. Na tukarudi home. Yes. Alafu mkiwa kurudi home hivyo, so msichana kumbe amekasirika na mimi sijui kama ni mtu akasirika. Kufika hivi kwa nyumba, akaniambia sasa umeanza kuambia watu wameanza kusema ati mimi ni mkora tunakutumia kupata pesa ama nini. So kwanza leo msije ingia on TikTok na account yangu. Sasa wewe fungua TikTok na account yako, uingie uanze kuomba watu rent. Hii mwezi mmoja ikiisha, utaenda kwenyu ama uje pa utaenda. Kama itakuja pata rent ya shilingi 8,000 ya nyumba. Mimi nikashangaa mbona ameniambia hivyo, nimechoka na Msiria amesema Msiria alikuwa amemaliza maneno vizuri. Haya, nikurudisha nyuma kidogo. Huyo msichana alikuwa anaishi Moya na alikuwa anaishi kwake. Alikuwa anafanya kazi gani? Kwa ofisi Msiria alikuwa anafanya kazi gani? Akasema kazi ya hoteli. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi ya hoteli. So which means aliacha kazi ya hoteli akakuja kukaa Nairobi penye ajui penye atatoa kazi. No, siete kazi. Hata kazi ya hoteli hakuna, hata Msiria yuko sure kama alikuwa anafanya kazi ya hoteli. But yeye ndiye alisema tu, bado mimi nikiangalia alikuwa afanya kazi yote. Na kona kwake atalipa na nini rent? Mimi sijui, lakini mimi nikiangalia juu, yeye kwa ati unafanya kazi alafu ati mtu atuache kazi alafu kuja, yani nikiangalia hapo sioni. Na hakuna kazi unakuja kufanya Nairobi. Na hakuna kazi unakuja kufanya Nairobi. Na nyumba ni Nairobi, nyumba ni pesa mingi. Juu tulitoka nyumba yake ilikuwa 3,500 kuja kwa nyumba ya 8,000. So unaona. Ni kumaanisha ako na mabeshte Nairobi juu kama alikuwa alipigia beshte yake mwingine Nairobi hapa, alitafuta nyumba pale. Beshte yake Andrew Grace alikommunicate naye vizuri kabisa, akamwambia kuna nyumba nyingine pale hapa hivyo, ndio tukakuja. Tulikuwa rafiki yake kwa Nairobi. Ni huyu msichana ni kabila gani? Ni Mkikuyu? Ni Muembo. So sijui kama mimi sijui anaongea kama Kikuyu, but ni Muembo. Mimi na baada niangalia ID yake inasoma Embo. So hii time yote mmekaa naye, haukuwa na nafasi ya kupatana na mtu wao yeyote? Hakuna. Na mlikuwa mmefika hapo kwa kuwa bibi na bwana?
ama ilikuwa tu mnakaanishana process? Alisema yeye ameshoka na wanaume mguu mbili, wacha akae na mimi, yeye ajua ameshoka na heartbreak. Yes. Na sasa hapa mkiishi hizo siku kadhaa mlikuwa mmejuana vizuri? Hata mimi kwa nyumba alikuwa mkali, mimi nilikuwa simuongeleshangi. Nilikuwa napenda tu kunyamaza hivi. Simuongeleshi juu mtu naona mkali, na hapa naona ni kama ni kwake na kila kitu ni yake ya nyumba. Sasa nikaona tuacha nyamaze kwanza. Siwezi ongea hivi kwa tu nikitale na niambie nitoke. Muone tu nikuwe mpole, afanye kile anataka. Yeah. Kwa hivyo wewe sasa ulikuwa umetulia tu ukontroliwe sababu una kwa kuenda kutoka hapo. Ya juu inaweza kuwa niseme nataka hii ama hii, aniambie wewe si unajua kwenyu. Basi nilikuwa naogopa. Wewe siku 5 umeshaanza kutishiwa, wewe utarudi kwenyu wewe. Siku 5 peke yake, siku 5. So unaweza kukuja maneno yakakuwa mingi kabisa, na nilikuwa niko live mpaka sasa Stacy hapa akaona kila mtu akaona akasema hapana Kolo, sema penye huko tukukujie, tukombele Airbnb juu mchana saa hii anataka kufanya kitu mbaya hapo. Yeah. Mlizozana ukiwa live? Yeah, hapo ananiambia niingie live, nianze kuomba pesa, mimi niingie live, mbona mtu kila mtu anataka ajue Kolo what happened. Hebu tueleze story. Nikijaribu kuambia yeye hataki niwaambie, anasema wewe waombe pesa, waambie watume pesa. Waambie hata mimi sijui watu waambie watume man gun. So mimi sijui na man gun ni nini. Yeah. So but bado unatumia account yake, si ndio? Ulikuwa unatumia account yake. So hata simu kwenda kununua, anda kanunua, yeye account akafungua, inajiita The Collins, hiyo TikTok, hiyo account ni yake na alifungua. Mimi sijui kila kitu, nakaambia watu ni account ya Collins. So watu kujua ni account ya Collins, watu wakaanza kufollow hapo, ya namba akaanza kujipost kwa hiyo picha, yani akifanya mimi juu. Picha ya kwanza hapa alikuwa ameandika my human. Kila kitu namba ni yake, kila kitu yeye ndiye ana access kila kitu. Na alikimbia kununua hii simu akaweka account ndani. Yes, ndio ikabidi mimi nifungue account nyingine. Sasa yuko na account nyingine? Hii ni account yangu inatumia. Okay. Sasa yuko na followers wangapi uko TikTok? Huko TikTok sasa niko na followers naingia 3500. Kwa hivyo unaweza enda live? Yes. So hii siku mnazozana usiku ndio Stacy akuja, hebu niambie mzozano ilitokea wapi hivyo hadi juu niliambiwa kuna ulitupiwa hadi nguo nje. Sasa ndio nini iendelee, watu kila mtu alikuwa anataka atoe nini accountability. Yeye anasema vile pesa ilienda, akasema pole nimelia manguo, kuna manguo mengine hapa kenye nikuja nazo hapa, manguo mengine sijui yani manguo ya 20k. So umsiana ni mkora kabisa, kwa sababu alikuwa ameenda kwa duka manguo akapiga manguo picha anatumia na huko. Manguo yenye kwa nyumba different, ilikuwa longi 3. Manguo yenye kwa nyumba different na kenye anatumia watu. Yes. So akiwatumia wewe unasema ni uongo? Yeah, ni uongo. So hiyo kwa live tu nikamwambia watu ukweli, nikamwambia watu bana umsiana anawadanganya. Juu manguo alikuwa anaonyesha mbali huko, ndio mbona manguo yake ndio hapo. Yaani kwa mbali tu. Ndio mimi nikaona huyu ako live, nikamwambia Stacy, hebu kuja tu hata mwenyewe ushuhudie video Kenya anasema kama ni ukweli ama ni uongo. Usikie anakuja, akachukua hizo video zangu, nilikuwa nimeka kwa kitiri tu hivi, akatupa chini. Akasema toka na akachukua mguu usilali na wanaweka chini ya kitanda. Akachukua kanitupia nje, akaniambia usianze kuita hapa watu. Chukua vitu zako uende. Na yenyewe siku nikatoka nje nikaenda hapo, pia akatoka akasindikisha mpaka hapo kwa nini kwa mlango, ndio akafika. Huyu akasema bana, huyu akasema hebu nini tusolo maneno. Akaniambia huyu sikaina yeye, acha tuende kwao. Yeah. Hapo na hapa akapigia Msiria akaniuliza, "Wewe kuongea na Msiria?" Pia niongea na Msiria. Msiria akaniambia, "Kolo nini mbaya?" Nikamwambia mchana amefika kwa nyumba amegeuka juu amaanza kunitumia vibaya, atianze kuomba watu rent na kitu kenye mimi sijui na hata vile msijaifanya, kwanza kuomba watu pesa ati mnitumie pesa ya kulipa rent. Yeah, mimi nikamwambia Msiria akaniambia, "Utaondoka na yeye ama utaenda na huyu mwenye amekujia?" Nikasema nyenye nikana yeye si yuko safe. Juu nitataka ndio juu kwa nyumba niumize. Toka nini na huyu nilale. Tutaongea kesho. Msiria akasema enda ulale, ndio ilikuwa saa 9 usiku, enda ulale, then utakuja kesho tuongee tujue venye unasaidika. Kwa kweli kesho yenyewe nikaenda kwa Msiria na huyu, nikamuelezea. Hata Msiria mwenyewe akakubali akasema huyu msichana hata watu wengi waliniambia huyu msichana hapana, alikuwa anataka ajulikane na apate pesa kukutumia. Yes. So hivyo ndio Stacy alikuchukua na sasa akakuleta. Hivyo ndio nimekuja kwa Stacy hapa. Ya tumekaa naye kuanzia hiyo I think kuanzia Monday, jana na leo. Hata jana tumeenda kwa polisi huko. Tukaenda kwa nyumba tukachukua obi pale Waterlam police post. Tukaenda kwa hiyo nyumba, kufika tukapata amehama. So alihama tu, hata kwa nyumba alikaa siku 2 juu tulifika Friday.
aliama Jumamosi usiku kwa nyumba. So jana tukaenda kwa nyumba, tukapata nyumba ni hall, haina kila kitu. Tukaitoa kayacheka namba, akatupa namba yake, akasema side deposit alimrudishia, lakini haizi mrudishia rent. So watu wa TikTok wakasema, kwanza wakasema kama jitu tumekaa siku 3 hapo, waongee na kayacheka, aone juu pia ni binadamu na msana alikuwa mkora, aone kama anza shilingi, yani anza pesa nusu. Atu kama 3,000, arudisha 5,000. Kayacheka kaambia Stacy, nenda unanipigia, kama ndio utajua. Yes, hivyo kayacheka alisema nyumba iko hall, but nyumba iko imelipwa tu, bali iko hivyo sasa. Alibana kama nyumba iko tu hall. Yes. Mmesikia sasa story umelani nini kwa history yote ya umejuana na mtu siku 2 amekurusha nje, unafikiri ni mtu anakuja kukusaidia? What have you learned from that? Mimi nimelani kwa ile hakuna mapenzi ya online, kinyumba anakimbilia online hiyo, hapana. Jaribu kuchunguza Mungu, jaribu kujana mtu na vizuri. Mimi siku 2 hivi ya mimi nilikuwa naitwa kama ya lakini kumbe alikuwa biashara ya jua nyingi vile, na hata hapo nataka nirudisha, hata msile siku alitaka nirudisha na nikuo nyumbani, lakini akasema hapana, usirudi. Alikuwa anataka akikana mimi watu wanamtumia pesa, kila mtu alikuwa anataka kuniona. Yes. Haya, mguu ndio hiyo, umeshapata mguu, at least ni kutumia, hujaweza kutumia vizuri, lakini we hope utaweza. Na sasa uko Nairobi, what are your plans? My plans kwanza hiyo siku nilikuwa hivyo nje, nilikuwa na sita sana, nilikuwa nimekata tamaa. Jana nikaongelea mama TikTok sana, watu wazuri walikuwa wananiongelesha. Ya nakaniambia hata nilikuwa nimesema tu. Kwa sasa kwa hiyo mtakazi nikasema mimi hata sina story mingi, mnisaidie. Kwanza nataka nilipia gesi nile nilale. Nikamwambia bwana pisha gesi kwetu kutoka Nairobi mpaka Kitale 1,200. Hiyo tu asubuhi ikifika, niweke kwa gari, bila nirudi nyumbani. Ya. Nikaongea na wao wananiambia kwa usirudi. Tutasema na wewe na haki itapatikana. Usirudi Kitale. Ya, ndio nikakaa hapo. Tukaanza kuingia, tukaanza kucontribute pesa kidogo, ndio akasema bora tutakuchukulia nyumba, tutakusimamia na tuone kazi utafanya na Mungu atakusaidia. Hiyo ndio nilianza kunipatia imani kidogo, ya ndio niko mpaka sasa hivi. Yes. Haya. So watu wa TikTok walisema watakuchukulia nyumba, na najua hawa wananga jokes. Hawa wanaendanga hivi kidogo, wanachangia mtu 1,000,000 na you know how they do it, eh? So najua hawa hawana jokes. So tayari mguu umepata. Tuseme uko na mahali pa kukaa. Kuna maybe hao watu wenye mmeinteract nao, kuna mtu maybe anakwambia kazi ndio at least uweze kujisustain. Kwa kazi ya kwenda mimi nimeangalia, lakini kuna support kidogo walikuwa wananipiga, jaribu kuchukua nyumba, jaribu nianze tu maisha kidogo. Kwa hiyo baada mwingine alisema anatoa kitanda, mwingine akasema tumanisha gas. Akasema yeye kama parcel na jaribu kunidm hapo kwa account yangu, hadi kama parcel itanifikia. Ya. Hebu rudia namba yako tena. Maybe mtu ameingia sasa. Namba yake natumia ni 0745 12 49 83. Rudia tena. 0745 12 49 83. Jina ni Derek. Yes. Na nitaiweka hapo kwa screen, kwa hivyo as we speak, sijui kama ni hapa hiyo ya yellow, ni namba ya Derek, so you can channel your support whatever you have. Let's support this young man. So sasa wewe ni kazi gani unaweza fanya? Kazi tu yote ile bora kinishia kutembea tu kama ya kukaa hivi ya. So biashara mahali utaenda, kama unaweza fungulia biashara huko unakaa. Yes, very good. Hiyo itakuwa sawa. Itakuwa sawa, ya. Ni biashara gani maybe unakuanga unatamani nyingi? Mimi nilikuwa natamani nyingi tu, kama nitapata kaduka kadogo tu na kakona ya mpesa ndani, itakuwa iko sawa. Ya, najua hapa kuna watu wanaweza support hiyo side. Mosiri after sasa mmetoka kwake, anajua umeachana na huyo msichana, kuna kitu kingine maybe alikwambia anaweza kusaidia nayo, ama yeye mission yake ilikuwa kwa wakati tulikuwa kwa Mosiri huko, mpaka tukaenda mpaka live, mpaka tukitoka sikukata kuongea na Mosiri. Mosiri yenyewe akawaambia huyo msichana yuko ni mtapeli, na watu TikTok wakasema huyo msichana tutamwendea na vitu za call arudishe. Mpaka Mosiri akasema sawa, hizo vitu pesa kinyembaki arudishe, hiyo deposit kila kitu ya call, kila kitu kwenye mbona pesa yangu irudishwe. Vitu mingi zilioniliwa hapo kwa pesa zangu ambapo amebaki naona anakata pia. Yes. So I think with the help of police maybe mmesha report. Tulipori jana, but amehama, ametoroka. So huko kwa timu ngapana namba yangu, sijapata simu yote ambayo nimepigiwa kutoka kwa polisi. Yes. Namba yake inaingia ama hata hiyo akizima? Namba yake anawasha akizima. Yeah, but jana nimeona amekuwa TikTok akitusi watu. Kuna watu walikuwa nyuma yangu wanasema juu hajafanya mzuri, kwa umefanya mbaya, juu mood au mjomba kama huyu kula pesa yake. Yeah. Akasema ni Nairobi, na Nairobi ni ujanja. Ndio ndio alikuwa anawajibu. Yeah, na kuna watu wa TikTok wanajua tu.
Oh, kwa hivyo yeye alitumia ujanja, aligrab kachanza, ameona kijana hana mguu. Yes. Kwa mtandao anateseka. Naweza taka turudi tu nyuma kidogo ndio tumalizie. Vile ulipata accident aje, kulienda aje ndio ikakuwa utakatwa mguu? Nakumbuka pale mtaani nilikuwa naendesha pikipiki, tumetoka kutoa mwili huko Eldoret, kwa pikipiki na ile jana huko nyumbani kwetu, kwa nimesha pikipiki mbio. Nilikuwa mnaenda mazishi. Hata kutoa mwili Eldoret. Akakuja kaparana na gari kwa nyuma. Mimi na mke wangu tulimfika tu hapa. Tulimfika tu hapa kidogo tu. But kwa hospitali nilikaa kitali kidogo kwa huko hospitali ambao kwa na pesa ndio tuliwe. Mimi nyumbani hakuna pesa. So hapo mguu ikaanza kuoza tu pole pole na mimi sijui. So ndio nikadimitiwa mpaka Eldoret. Hapo kwa pesa chuma 14,000. Mbele nyuma nilikuwa na shilingi 1,300. So ilikuwa isaidi. So mimi kwa mimi na Mungu wangu. So mimi sikuwa kama mguu inaoza. Mungu wametenda hapo kwa nani mbaya. Mpaka kwanza tuambie tukae 3,000 twende mtareje yangu ile kama mafuta. Hatuna pesa. Mimi ndio nimekubali sasa kama hakuna pesa hakuna. Ndio bado tukenyeletokea waje litokee. Sasa nienda Mungu anajua sina. But nzuri hiyo siku hiyo nani akaambia nzuri akaona jana miaka ni mbaya akanyadimit MTRH. Fika kwa nilikuwa nimezidiwa ya mama ndio ama daktari wakaona mguu imeoza mpaka imefikia hapa nikakata. Hata mimi mguu ikakata ilikuwa siku yangu. Nilikuwa kwa ICU. Ya mimi ndio kuna siku nikakaa kwa 14 days after 14 days hapo nikamoshwa. Nikaanza kupoa story kwenye mguu ikakata. Hata pia mimi ndio mguu yangu imekata. Mimi nikaja mguu hapa imekatiwa hapa. So sasa hivi niko kitanda nimelala hivi. So mimi kuamka hivi, niko kwa malazi hivi nimelala. Kuamka hivi nikashika hivi, nikajua hapa kwa magoti nikashika hivi. Nikashika hivi, hapa nimeshika na hapa nimebaka chini. Nikafanya nini nikalala tu hivyo. Yes, siku mbili hapo nikaamka nikaanza kutembea pole pole na nikajikubali. Yeah. So ni kumaanisha kama ungekuwa na pesa hiyo ndio umefanya accident, hata mguu haingekatwa tu, ungewekwa tu chuma hapo. Hata hapo nilikuwa huko kwetu huko. Bako kwa na pesa ndio usaidiwe. Bado kali nifika Eldoret huko bako upone ndio ulipe. So hiyo hospitali ilinisaidia sana. Nitoka hapo bili expensive ndio bili ilikuwa imepanda ilifika 1,500 na 52,000. Na nilikuwa niko peke yangu hospitali. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja kuniona. Nilikuwa huko yani huko walichukulia kama mtu yangu waniteke kila kitu. Hakuna kitu nilikosa huko. Yes. Bana siku nikatoka. Hata pia nikawaelezea tu mpaka wakanipea fare. Wakaniambia hiyo bili wamewave. Walipea fare kutoka Eldoret mpaka Kitale. Your story yako ni somehow touching. So you can imagine just 14,000 ilifanya my brother hapa akatwe mguu. That's so painful. So ukakatwa sasa mguu, alafu sasa walikuwa wamekwambia maybe kuna alternative, sasa unaweza pata mguu ya kutembea nayo, ama sasa hiyo idea ulikuja kupatia Nairobi? No. Walikuwa wameniambia kuna maswali sisijenga watu but unajua za kusaidia ile tu ni kama si ile za kusaidia si kama ile ya kununua. Unaomba kuna kununua ya kusaidia. Kama unataka kununua ni 150,000. Mimi unaniambia bora nikashtuka. Nilikuwa nafikiri niambia kama 10,000 ya kama 150,000 nikacheka tu nikasema sasa. Nikaanza kuapply hii nyingine nikaambia nyingine ya bure ndio ilipura hapo. Basi nikakuja but ndio maana unaona ni video hiyo basi. Lakini nyingine ya pesa ya kununua ni pesa sana. Ndio kiekeo uzitembelea hii. Kwa hivyo hii ni ya bure. Hii ni ya bure. Hii ni kusaidiwa. Kusaidiwa tu. Yes. So hiyo nyingine maybe ya kujinunulia inakuwa nyepesi sana, utaweza kununua. Hiyo nyepesi sana hata kuna wengine kama umezoea unakimbia nayo. Ndio sawa hiyo. Yeah. Hiyo nyepesi sana na hiyo ndifani na hii. Ndio ile ngara chuma hiyo ni plastic na gani hiyo sawa kabisa. Unavaa vizuri kabisa inaingia. Yes. So hiyo ndio uliambiwa ni 150,000. Hiyo ni 150 pale. Kuna hospitali nyingine iko pale Ngong Road inaitwa Kodobok. Ni sawa. Mtazamaji, umeona Kiswahili kidogo inakuwa ngumu, nimezoea kuongea Kikuyu. So mtanielewa. Umesikia story ya my brother hapa. Umekuja ukitafuta msaada. Mtu mwingine akikuona na hiyo shida, naye anajua kwa hiyo shida yako ndio atafaidikia. Unasikia pesa zote zenye alitumiwa ziko na huyo msichana. Na hii ni mbaya sana by the way. Unajua hii hata ni kujideda. Huyo msichana anajideda. Kesho unaweza pata ni yeye hana hiyo mguu. Na hakuna mtu atakubali kukaa na yeye. So hizi vitu zingine mnafanyanga huku hivi. Ati unasema Nairobi ni ujanja. Hakuna ujanja iko hapo. Hizi ni malaano unajiletea. Because
because now wewe uko na miguu zote, unaenda una mistreat mtoto wenyewe, unatumiwa pesa na hata hakuli, umpiki, unataka tu kuteka advantage ya kuchukua pesa zake. That's very very bad. Huyu msichana anaitwa nani? Anaitwa Joyce Ndiengwa. Joyce Ndiengwa. Ndiengwa. Aha. Wewe Joyce, wewe ulifanya vibaya sana wewe, Mungu akusamehe tu. Wewe so unaweza taka urudie namba tukimalizia, alafu maybe your last words kwa hao watu wa online wenye wamekuwa wakikusaidia. Namba ni 0745 12 49 83. 0745 12 49 83. Mimi ninasema najua Mungu pengine Mungu alitumia huyo kuniweka kiwango kingine. Najua mimi si muombe mabaya na muombe mimi machado Mungu. Yeah. Mimi wote ninasema asante kwa wale wenye msupport, kwa wale wenye mlipea umepatia hope ya nilikuwa nimekaa tamaa kabisa. Nilikuwa nimeanza nafika mwisho, but kuna watu wamenencourage, watu wanipigia simu wananiambia kwa wala umefanya vibaya, lakini usijali, Mungu yupo na Mungu atajua kila kitu. Yana. Wow, tutamalizia hapo. Tukorekereria hau mweroreri wa Castro Media na iko Flavor Media, na niĩ ndĩrakwĩra angĩkorwo wĩna ũteithio wothe ũngĩhota gũteithia mwanake ũyũ naguo, namba yake hau screen-inĩ, thimũ ĩyo kana mũikĩrie kĩrĩa ũkũmũikĩria nĩgetha akorwo nginya akĩoya nyũmba, tondũ gũkũ araikara ndakwĩra nĩ kwa mũndũ mũrata wakwa ahũrĩire thimũ rũcinĩ anjĩra, tondũ rũgano rwa mwanake ũyũ nĩ ndĩrũĩ na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mũndũ gwĩtwo Geoffrey Muciria mũno, anjerethera rũgano rũu ndĩrona nĩ rũgano ndĩramenya na nĩkĩo gĩtũmire njũke, na tũmũcokerie ngatho mũno etagwo Stacy, Ngai akũrathime mũno makĩria, na tauga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, tũtikũmũrehe haha kamera-inĩ tondũ wĩra wake no gũteithia, araugire tu ateithie mwanake ũyũ tondũ nĩ akoretwo akĩmũrũmĩrĩra mũno na arauga amũteithie, koguo tũtigũtinda tukĩmũrehe haha kamera-inĩ, no Ngai amũrathime mũno makĩria. Ti andũ aingĩ mangĩoya mũndũ a stranger ona angĩkorwo wamuona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũmũrehe gwaku nyũmba-inĩ mũikare nake atĩ nginya arĩona ũteithio, especially ũyũ nĩ mũirĩtu, nĩ mwana wa kairĩtu, koguo ũkona ũndũ ũcio Ngai ekĩrĩte ngoro ya gũteithania thĩinĩ wake, tũmũcokerie ngatho mũno. Na niĩ ngũhoyaga ũrĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe, ngakwĩra subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera, na namba icio ci hau, ĩyo ya red, ĩyo ya Castro Media. Angĩkorwo no ũkorwo wĩna kĩndũ gĩothe ũngĩenda ku-advertise gũkũ station ĩno ya Castro Media, no ũhũre namba ĩyo kana gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor Media, namba ĩkĩrĩ hau. Angĩkorwo wĩna advertisement yothe, wĩna kambuni yothe, wĩna brand yothe ũngĩenda tũkũ-advertise, hũra namba icio na tũkorwo tũgĩkũrutĩra wĩra mwega mũno makĩria. Tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ, niĩ Gĩtũ Timo Castro na tumana mũno wakwa ũgwĩtwo Nyarari Mũrang'a kuma kũrĩa gwa Gĩkũyũ Flavor Media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. So tumemaliza sasa.